unaona maisha inawapeleka mna gani. Alafu wewe unatamani bei ya biti irudi chini, na wewe unatuambia ati tuende tuchimbe mahali ya mafuta. Sasa yeye akona shamba gani ya mafuta? Atuambie hiyo shamba yake tuende tuchimbe mafuta. Yes. Hapo ndio rugu. Tunaona ni maji ndio natoka, hakuna mafuta inatoka pale. Kama yeye akona shamba ya mafuta atuonyeshe. Na sisi ndio tunasema hii serikali ya Ruto haiwezi fanya vizuri kwa sababu cartels ndio ameweka hapo ndani wanaongoza hiyo serikali. Ona maisha inawapeleka mna gani. Alafu wewe unatamani bei ya biti irudi chini, na wewe unatuambia ati tuende tuchimbe mahali ya mafuta. Sasa yeye akona shamba gani ya mafuta? Atuambie hiyo shamba yake tuende tuchimbe mafuta. Yes. Hapo ndio rugu. Tunaona ni maji ndio natoka, hakuna mafuta inatoka pale. Kama yeye akona shamba ya mafuta atuonyeshe. Na sisi ndio tunasema hii serikali ya Ruto haiwezi fanya vizuri kwa sababu cartels ndio ameweka hapo ndani wanaongoza hiyo serikali. Kabisa. Na sisi tunataka aongee na cartels wao wasidhulumu wananchi wa kawaida. Wale wenye wamempea kura na wamempea nafasi ya kuongoza Kenya, waongeze na waongoze Kenya na adabu, na wafanye Kenya isonge mbele. Na mimi naona hapa karibuni, mimi naona kama kuna wengine, kuna investors wametoka sasa wanataka kununua Kenya. Auze Kenya. Kuna investors wamekuja karibu kwa sababu wanaona vile Kenya inaenda, wako na pesa tayari kununua Kenya. Wapea watu nafasi wanunue Kenya sisi tukae meza nzuri. Yes. Kusinda watu waongoze, na kuna kitu yenye tunafanya. Na sisi kama wananchi, sasa hii wamama walikuwa wanasikia vizuri wakati wa uhuru. Wakienda huko wako na ulinda mama. Hii ulinda mama ilikuwa inasaidia wananchi wa kawaida. Na hii kazi ya vijana pia ilikuwa inasaidia wananchi wa kawaida. Hii school fee haikuwa inatusumbua, lakini mimi naona hii kazi ya school fee inakuja wakati wa Moi. Lazima ulipie school fee ndio usome. Na wakati huo watu wengi hawakusoma kwa sababu walikosa school fee. Lakini kwa kama sasa hii Kibaki na Raila Molo Odinga walileta mambo ya school fees tusome free. Lakini hao wao wanataka utungeziwa pesa. Wanataka hao wengine wasikose kusoma ama namna gani? Wananchi wao mnaona namna gani? Hii serikali ndio inapeleka namna gani? Hatutaki hiyo chochezi. Na hatutaki mchezo kwa Kenya yetu. Tunataka rais afanye juu chini, aangalie na inue Biblia tena. Hii ingine amenunua atuone kama ndio tupeleka vizuri. Hii Biblia yenye alinunua hii tunaona ni ya ukora. Arudi tena inunue Biblia ingine yenye inasaidia wanapeleka watu Canaan. Ama namna gani? Hii tunaenda tunarudi Egypt ama namna gani? Tunaenda Canaan. Akuja inunue Biblia ingine, akuja abebe aseme mimi nimeomba msamaha kwa Wakenya. Vile ninawapeleka sio mzuri, lakini nitarekebisha, nimeinua Biblia nyingine. Si ni hivyo? Yes. Lakini hawezi kuja tuambia ati wewe ngoja maisha itakuwa mbele. Sasa hii yeye mwenyewe aliongea na mdomo yake. Ni for 1 year itakuwa nimetengeneza kitu. Sasa hii nasikia wanapewa di kwa hiyo uongozi yao. Wakina Kuria, mimi nimepea hii. Kwa sababu kuna kazi anafanya. Ni ile tu kuzitumwa wa Kenya ambayo wamempea kazi. Hiyo hatutaki mchezo kama hiyo. Na tumekasirika na hiyo maongeo ya Kuria. Tumekasirika sisi kama wakaaji. Ajui maisha tunapitia hapa chini. Yeye ako huko anakula mzuri na pesa yetu, alafu anakuja anatuonyesha madharau. Hii hatuwezi kubali. Na tutaenda pale tuambie Ruto ang'oe huyo mtu nje. Kwa sababu hakuna kazi inatusaidia. Juzi alikuwa anastumu watu wa social media. Ati wajui Kenya wanafanya. Ataki wana Kenya wajui Kenya inaendelea. Sasa hii tena amekuja tena. Ametuchokoza mpaka chini, mpaka jali ya kitanda. Sisi tumetoka na panga. Tunataka kuonyesha yeye ni nani. Atucheze na wananchi. Sisi ndio tulimpea kura na sisi tumefanya mako hapo, na tax yetu sisi tunatoa. Lakini kama wanaleta mchezo, bado tunawangoja. Na tutawangoa hapo. Wasifikia hapo ni permanent. Wajawekwa hapo na welding. Tutawangoa. Yes.
Science sana. Science. Yes. Mambo ya bursary. Sahi. Kuna mtu hata kwake, ukienda kwake sahi. Hata wezi Ford, hata silingi moja kununua chakula. Lakini, akona watoto karibu waine. Wengine wako university. Wengine wako high school. Wengine wako primary. Huyu mtu anateseka sana. Akisikia ya kwamba ati fee imepanda, huyu mtu anasikia uchungu sana na hii serikali. Sasa tunaomba serikali, kuna wale wenye wanaumia huko ndani na kuna wenye waendi hata shule wanatudanganya ati wao ati mtoto asikae kwa nyumba kama haendi shule. Si ulipie school fee. Si uweke school fee kwa chini ndio aende shule. Ati watakamata mzazi ambaye amewacha mtoto asiende shule. Na huyu mzazi hata kuna Kenya atapata ni mama mboga hapa. Na hata wao mwenyewe alisema mama mboga tutainua bottom map. Sasa hii bottom map ndio hizi sasa inatupeleka hivi. Hii bottom yake yani ni mna gani? Mimi nashindwa. Wilbaro inaendeshwa na mtu yako nyuma lakini mzigo iko mbele. Chumzangana hiyo kitu. Gari ukipanda gari driver ako mbele. Lakini hii wilbaro driver ako nyuma. Abiria ndio anasukuma abiria kupeleka mpaka kwa ukuta. Hii ndio boto babu hii mambo ya wilbaro tulikuwa tunasikia. Saa hii, siati kabila fulani, saa hii watu wote katika hii Kenya wanasikia uchungu. Na ni ile kuna wengine wataki kuongea, lakini wanasikia uchungu. Wamefikizwa mpaka kwa ukuta. Na mimi nataka nitoe mfano moja. Ukipata paka kwako kwa nyumba na umesukuma yeye mpaka kwa ukuta na anaona yenyewe unamuua hata kama uko na panga atakurudia. Yes, atakurudia. Ndio maana hata yeye pia kwe safe. Hata sisi tumesukuma kwa ukuta sisi kama wananchi na tumeamua ya kwamba 2027 hata kabla ifike 2027 tutawangoa na tayari signature imefika 10 million. Na msisahau hiyo kitu. Ime sahii nasikia imefika 15. Kwa hivyo msifikirie. Na tunaomba ya kwamba kama wewe ni president, wewe pia unaenda kanisa na wewe pia uko na utu na wewe pia umepitia hapo, tunakuomba ya kwamba rudi nyuma na uongee na wananchi, usikie wanalia nini na urekebishe kabisa. Thank you. Kazi kwa vijana. Hiyo kazi ilikuwa inasaidia sana. Na imefuata wengine wameoa kwa sababu kazi ya vijana. Saa hii wengine wanarudisha mabibi. Kwa sababu kazi wanasema ati Ruto ametunyang'anya kazi yetu. Sasa tutalinda bibi na nini? Siweli aende akae, aende arudi nyuma, arudi mashamba. Juu wengine wameoa kwa hiyo kazi hiyo. Saa hii hiyo kazi hata kuna. Wanasema wanadanganya tio. Ati manyumba tutawajengea manyumba. Hiyo manyumba wanasema ati kazi kwa vijana itapatikana. Ni wangapi watafanya kwa hiyo kazi? Kwani inajengwa kila mahali? Sisi kama vijana usitudanganye. Na ulisema ya kwamba sisi ndio first priority katika hii Kenya. Na tukiamua sisi kama vijana tunaomba urudise kazi yetu, Mr. President. Rudisha kazi yetu. Sisi tutakujia wewe. Tunataka ya kwamba sisi tuende safari moja vile ulikuwa umesema. Uhuru alikuwa anatuambia aje? Ati kuna mtu maneno yake ni tamu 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 na mtaona. Sasa hii tunaona sasa hii. Yes. Linda mama. Linda mama ilikuwa mzuri.